na tunangoja BBI, hiyo BBI yao. Na William Ruto apili, sisi hatujaona hiyo kitu, sisi tunapinga. Habana? Sisi tunapinga. Habana? Habana? Unajua, tumeona hata. Hata tumeona hiyo kitu. Tumeambiwa BBI, sio barabara. Kama sio barabara hiko, kama sio masomo, kama sio maji ya kuunga, ya kuwekea wanaume wengine viti, hiyo kitu tunapinga. Na sio mimi ninasema, hata ground tayari imekataa hiyo kitu. Leo imekataa. Sio William amekataa, in fact hata ground tayari imeshakataa.